Mkutano wa leo ulikuwa umefadhiliwa na shirika la Mastercard Foundation kupitia kwa African CDC, na ni kupitia kwa mradi wa Saving Lives and Livelihoods Project ambao unahusisha kuhamasisha na kusaidia wananchi kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa corona. Na ndio tukasema ya kwamba walemavu kwa mara nyingi sana wanatengwa. Kuna mikutano ambayo hawapati kupata nafasi ya kuhudhuria, na ndio tukasema leo tuwe na mkutano tu ili tuweze kujadiliana nao mambo kuhusu afya, mambo kuhusu corona na magonjwa mengine, na ili tuweze pia kupata njia vile tunaweza saidiana nao hata hapo baadaye katika mambo mengine. Tuko shirika la Red Cross, tunaamini ya kwamba kila mtu anafaa usike kwa yale mambo ambayo yanaendelea kwenye jamii. Hii ndio mara ya kwanza ambapo tumeweza kuwaita katika huu mradi haswa. Ndio mara ya kwanza tumeweza kuwaita, lakini tunatarajia kwamba tukiendelea mbele tutaweza kushirikiana na walemavu katika mambo mengine tofauti ambayo yako. Na kama vile mmoja wao amesema, kama kuna mahali ambapo unaweza wahusisha, sio lazima shirika la msalaba liwe hapo. Kama kuna mahali ambapo unaweza wahusisha, tafadhali wahusishe, tusiwatenge, sababu ni part muhimu sana ya jamii yetu. Na ambapo wanaweza shirikiana na sisi katika jambo lolote, tunaomba kwanza watu tuwashirikishe.